Ni ufuo wa bahari Hindi katika hoteli moja lililoko Malindi, kaunti ya Kilifi. Kwa kawaida, sehemu kama hii uzongwa na wapondaraha, hasa watalii msimu kama huu. Hata hivyo, hali ni tofauti, kisa na maana. Baada ya kura, tulikuwa na booking zilikuwa ziko nzuri. Lakini waliporudi tu wakasema wataenda kurejelea kura tena. Ikawa zile cancellations zenye zilikuweko zilikuwa ni 70%. So tukabaki wengi ambao walikuwa wanatarajia kuingia kazini mwezi huu wakawa wamebaki nyumbani, na hata wale wengine ambao walikuwa kazini na wakarudi huko nyumbani. Joto la siasa na tofauti kali baina ya serikali na upinzani zimechangia pakubwa hali hii. People are calling from Toronto, from the US, from the UK. Nobody wants to go to a destination that is having issues. Biashara za hoteli zimedorora mno, huku idadi ya watalii kutoka ugenini na wale wa humu nchini wakibadili mkondo. Aidha, serikali tayari imedokeza kuwa idadi ya watalii itapungua katika kipindi cha pili mwaka huu kutokana na hali hii. Ombi kuu la wadau katika sekta ya utalii likiwa amani, huku watalii wa humu wakihimizwa kujitokeza na kupiga jeki sekta hii. Ile percentage ya international bookings ambazo zilikanzoliwa ni around 66%. Na local tourism inahitaji pia sisi tufanye market, kwa sababu hao tunawategemea wakati wa December na Aprili, wakati wa holiday watoto wamefunga shule. Kulingana na bodi ya utalii humu nchini, utalii ulikuwa kwa 10.6% mwaka jana, na maendeleo yake yatategemea pakuu uchaguzi wa amani Oktoba 26. Denis Otieno, Citizen Nipashe.